Unaposoma hadithi za maisha Muhammad, yale alokuwa akiyatenda na alokuwa akiyasema, unagundua mambo mengi Muhammad anafundisha ambayo hayana msingi wote, hayana faida kiroho wala kimwili. Ni masharti au mafundisho anayotoa kiukweli ni kuongezea watu mizigo ya sheria na taratibu za kuishi ambazo hazina manufaa yoyote kimwili wala kiroho. Leo hii nakusomea katika Sahih Bukhari hadithi namba 3462. Inapatikana pia katika mkusanyo wa vitabu vya Sahih Bukhari kitabu namba 60 hadithi namba 129. Inasema hivi: ameusimulia Abu Huraira, Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, Wayahudi na Wakristo hawazitii rangi mvi zao, basi ninyi fanyeni kinyume cha wanachofanya wao, yaani zitieni rangi hizi mvi za nywele na ndevu zenu. Hapa Muhammad anawatwika utaratibu wa kuishi hawa Waislamu ambao watakuwa na mvi, kwamba wao kwa kuwa Wakristo na Wayahudi mvi zao wanaziacha tu, hawashughuliki kuzitia rangi, basi nyinyi tieni rangi hizi mvi zenu, mvi za kwenye kichwa na kwenye ndevu pia. Ni utaratibu wa kipuzi kabisa, hauna faida yoyote kimwili, hauna faida yoyote katika kiroho, kwa sababu hauongezi kwa namna yoyote ile kumfanya huyu mtu anayetia rangi mvi zake kumsogeza katika mlango wa mbinguni. Ni kumpa mzigo usiokuwa na maana yoyote. Ndugu yangu Muislamu, nikutie moyo, njoo kwa Bwana Yesu Kristo. Yeye alifundisha sheria moja rahisi sana. Alifundisha sheria mbili tu, alisema nawachieni amri mpya, na wapeni amri ya upendo, pendaneni. Lakini pia anatuambia amri kubwa kuliko yote ni hii ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yangu. Na anasema hizi amri mbili ndio manabii na Torati zimo humo. Haya mambo kukaa kupaka rangi ni ubatili mtupu. Mungu akusaidie sana.